nakwambia haki. Usikii Masi alikata kuchukua responsibility. Wallahi, mimi nakwambia mashiro. Na venye Masi anakanga responsible. Yeah. Responsible. Ulishika boli ya Masi. Ule Masi mmoja ule anaruka ngama. Si unaro. Masi aliruka boli ya chief. Mi najua alikuwa anataka kitambo, nikamwambia siwezi date tena nanga. Hadi wewe. Nanga subaru. Na yu fupi. Si na wewe umeona, kwani wako ni ma twins? Mtoto wa bouncer. Wacha ujinga. Hata na cravings mimi nasikia tu kulamba waiter, kulamba nyani, nasikia tu vitu kama nataka magorilla hivi chipanzi. Hata mimi na crave tu kufungiwa nje ya gate sana leo usiku. Kwa nishukie kitanda. Unajua mimi niliambiwa the first time mtu akipata ball unakuwa na cravings mimi. Kama mimi niko na feel energy ready away ke event ndio niruke fence. Chacho. Mtu yoka atakuwa DJ. Unataka kaa kama tu nizzle muoga muoga. Lakini ulala na hii side na feel ni lefty. Walai ni lefty. Mie kina crepe tu kudandia mata tu inenda mbio kaya kitu wala. Walai. Mtu yako ni mwizi. Aki. Wala Nancy. Juu siku nasikia kujikuna roo na feel kana chukua kitu kwa disha gari. Sane mia Nancy inakuanga. Anaitanga siji kategi. Nini jua tu. Uwe amekuibia innocence yako. Mi nasikia tu ni kasi juu ni rudi shule. Mtu hata fanya na feel nikaa mimi ni mjinga. I feel like studying class 6, 7 hapo ni fungu. Nasikia tu kuchase tomato na mzingu. Lakini wacha niwaambie, aki women, women are cats. Women are cats. We should start holding them responsible. Yeah. As in, how do you the audacity? Imagine them ana kupia bola alafu ana act ni kama hakuna kitu amedu life yake inaendelea tu hivi. Mimi naona tu Mungu angefanya sisi wanaume ndio tuko tunapea madem ball. Imagine umesikia hii harufu? Kunanuka Naivasha. Ndio nimesikia harufu ya Masidi, kunanuka Subaru. Mimi imagine guess hii ball yangu ni anani? Si guess. Si ni Grace. Oh, Grace moja. Wawili, si moja. Energy Radio.